Mekula vumbi huko wewe. Yo nini imekuweza eh? Yo tafu nojime. Mbaja. Mazigizaga na Dr. Ufwedeke. Na the OG Eric Wambugu. Ndani ya chamber. Na maseni wewe. Yo jami manzia siju huko Dhendegwa. Hey, okay. Afrika chukulia na huku Mudhaiga. What's going on? Is it raining? I don't know. Apparently was so much too. Ah, nile nini yao? Eh, hey, sasa wameamua. Inside all kuna hiyo yes. Kuna hiyo kitu ya tijui happy hour. Yes. So hawa maribu ya happy hour kabisa. Nikakuwa sad. Eh, hey, so wasa wame kumekuwa sad. Nimeacha gari huko. Okay. Nimechukua nduthi, nime nini afu sasa kuna mso nduthi amenichongoa. Okay. Ah. Hadi ai, hata wewe ufone kuna badaka pikipiki. Ya gari ya hiki. Hadi. Na vile unaonekana uko na pesa yeah. Lakini nimesikia uchungu. Wewe ni yule mtu wa sheba. Wewe ni yule mtu eh. Paka huyo mtu amenibeba anaitwa Okinyi. Okinyi huyo nduthi. Nimesizo eh sikujua hiyo siku moja nitakubeba. Ama sikia ni mpumbavu anasemaje? Hata sitaki kuendesha haraka. Tuende polepole. Ile ndo nijue nimebeba Dr. Ufwedeke. I'm like these are reason nimepanda pikipiki. Dude bana, nipeleke. Hadi hapa na Ufwedeke. Unajua ni sifa kubwa sana. So today ataenda kumwambia watu Awea ni mudu na vishabeba. Hada limambia sama, limambia sama. Amebeba samande, samande ende kunisaidia kuchukua gari. It's a regular customer. It's just a customer ati huyu. Hata watu wa TV na radio wananda pesa. Awanaga. Si nimebeba ya juice. So base. Eh, nimebeba ya juice. Yo ni vitu wa Instagram. Si nimebeba ya. Ni talk tick. Ni talk tick. Ni book face. El stupid. Mwani, munu wajifanya na ana pesa. Nimi nilibeba ya. Libeba mayuma. Ama yuma. Akinebe songa haraka. Anasema jemba. Hakuna hapo pesa. Wana pesa bwana. Hata nafikiria watangasaji wote. Radio 47 hakuna pesa. Ni burukenye. Masumbe hakuna. Masumbe hakuna pesa. Wadhelo juu kusema masumbe. Ni masumbe. Masumbe. Masumbe hana pesa. Makneo. Makneo hana pesa. Ada yo mukijigiju. Unia rido na adi baby go. Baby go. Akwende. Soft life princess. Ana pesa. Mtu ana pesa pale ni Baba Nasty peke yake. Na Beatrice Maganga. Ema.